ICC, nasikia wanasema niliiba kiwanja. We ICC, tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Ndaka mani lika yako, mia tu kusoma na wewe. ICC, nasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja taichudini ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko, diyo nimetoka jela. Ikatoka 1999. Nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi, ni uriza CBK. Na wewe ACC, eda kwa land. Mimi sipati wagi title D. Mimi sipatu is title D. Narudia kusema muacha sarakasi. Sababu unafanya, unataka kuharibia government jina. Nyinyi watu wa siasa mnataka kuharibia government jina. Na kama mnataka kutafuta jina, kuharibu jina lingine, si hapa. Hapa. Mama yako, muulize mama yako. Mimi title D ni research. Ilikuwa imetoka 1980. Sijana nilikuwa kwa news. Wacha niwe kwa news leo. 1980 ni wakati wa Moi. Ikaja wakati wa Kibaki. Uhuru amekuwako hii title ikiweko. Mimi siku nunua na Uhuru. Ninunua 2004. Iyo government zote zimepita. ICC ulikuwa wapi? Waiva? Ndieno? Ulikuwa wapi? Umezaliwa leo ICC? Ati nimegrab mama yako. Uziwa na government. Sasa lerwe. Lerwe puliza mama yako. CBK ni government, kotini ni government. Sasa nyinyi wote watatu, what do you want to tell me? Title D imetolewa 1980, ulikuwa wapi 1980? Mujinga wewe, I see. Millions, try me one day. Na nitafanya kitu wa muta amini macho yenu. Kama mimi nafanya hii kazi ya deliverance, na nyinyi wakubwa mnanisubua, utaona vile nitakutumia vitu. Mtaona vile nitafanya na hautajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi. Sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamujajua, mimi si pastor, mimi si bishop. Si wananionea. Sababu mimi sitengenezagi title D. Watu wa lands walipitisha. Nilipoenda kusearch, wakasema iko sawa. Hii title D iliwekwa kwa Kenya Gazette. Ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na Lerwe all those 20 years. Hawaja niuliza. Minister moja alisema aachiwe Nganga. Basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenyu. Kujeni kesho bodaboda. Come tomorrow here. Kuja kesho. Nini? Alikuwa kwa Mishuki. Alisema serikali itakungua meno na kuambia ukachukue bidhiri. Si mimi. Me am a man of God. Kisirani Jehu. My blood. You try. Na sina buduki. Lakini mimi ni spiritual controller. Wana Kenya wachana na mimi. Edeni kwa Ben Hini. Chezeni na Ben Hini. Memaliza hiyo. What is this now? Sasa sita ubiri sababu ya watu tu kukaa kwa serikali muniteki sinani. Simunifuge mulipeta kamiti, nitoke nikiwa mwizi tena. Kama amuwezi kutabua hii kasi nimefanya tagu nikiwa na mkokoteni. Munatabua Kipchoge, amekibia. Munatabua Kipchoge, munatabua ule mtu alipigana gumi. Munatabua ule MP, sijui alipigania Uhuru. Mimi nitoka na ijiri hii gerezani, mtu ajui kusoma. Na ni mwizi, nikafika hapa leo. Jameni hata kama mko na wasimu. What is wrong with you? Simuache mimi nimalize kazi yangu. Kuna kitu kinakuja. Nimemaliza hiyo. Sababu mliogea na mimi nimeogea. Take me where you want. Inasema maandiko, Jesus called them. Those he wanted to be. He wanted them to be with him. Aliwaita wale ambao
alitaka wakue naye. Aliwaita wale alitaka wakue naye. Na akawaambia nataka ni watume mkahubiri. Nataka ni watume mkahubiri na muwe na nguvu ya kutoa mapepo.